nilipeleka mkono wapi? Ni wrong story. Na terrorist walinitoa mkono. Ndiyo mbile tuliambiwa huko, si vile watu wako. Angalia hawa watu wote. Wote wako innocent. Nani ametukosea? Nani? Hakuna. Si wote tuko hiko. You know, sometimes unaweza kuwa umekaa. Shuna mbona vitu we Kenya na si amani. Mbona uka vile we Kenya na si upendo. Mbona chiki we Kenya wenzangu. Mbona siya nusiwe ya amani. Mbona tukigane wenyewe kwa wenyewe. The question that's running in my mind is for peace. And it's just for you can find. It's high time bro. Mbea chirando wako is over. Never shall we look back. Oh, the 47 tribes of the peace movement 17. No more 2007. Hello, Kenya nakupenda sana. Ndomana kwenye vita sita waivuka mipaka.